kazi siwezi kufanya. Hata yoyote tunaweza kufanya. Tunasikia ako na kinyozi na ako na hoteli. Sasa nikapata hata kapikipiki. Naweza kujisaidia. Pikipiki? Nifanya hata bodaboda. Unajua kuendesha pikipiki? Najua. Aha. Na wewe? Najua kuendesha. Wewe pia unajua kuendesha pikipiki? Najua kuendesha pikipiki. Aha. Yeah. So tutawatafutia wewe pikipiki yako, wewe pia pikipiki yako. Si ndio? Kweli. Hiyo itakuwa sawa. Kabisa. Ah, niko na team wanaitwa wa jahazi fla. Jahazi unga wa jahazi. Ndio. Wameshakubali kufanya kazi na nyinyi. Ndio. Na mtafanya advert yao ya ugali. Ndio. Mukifinya ugali. Mukifinya ugali. Mukifinya ugali. Wewe utakuwa unaongea. Utakuwa unaongea juu ya ugali. Ndio. Kuna kwa jamaa atakuja atakuuliza mambo ya ugali, wewe unasemaje hapa kwa kijiji? Mambo ya ugali ni kuifinya. Alafu utambia mambo ya ugali wajia? Wenye ugali wafinye. So tayari tumepanga huyo mdosi wao anakuja hapa leo. Yes. Watu wa jahazi fla wamesema kuwa mtafanya kazi nao. Na hata hiyo pikipiki mbili ninyi au ndi watawataftia. Si wewe ni pikipiki umesema unataka. Na wewe unataka pikipiki. Alafu bado wakuje na malipo na ikue safi. Yama vipi? Yeah, yeah, hey. But, now guys, we are going on with this amazing.